Ni majonzi, ni simanzi, ni majonzi makubwa kwa wale ambao wanazidi kufeli mtihani. Kama hujawahi kufeli mtihani, basi kitazame kisa cha Samueli Matandiko katika antolojia ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Niwe kumi? Samueli wangu. Mimi nina. Nanifanya ati. Alafu. Mbona umenipotelea hivyo? Ah, sitapotea ni shule tu. Ati shule? Si pia mimi nimekuwa shule. Ah. Sawa niambie uko shule gani endeleaje? Ah, mimi ndio kusema shule. Ah, kadhalika. Na niaza. Ah, kuna. Na wewe? Ah, mimi wana. Pia kadhalika wewe. Mwangu kwa sana. Ai nina. Tanta fanyaje? Ah, sina kuja kwa. Sawa. Kwenye foleni ya wanafunzi. Anasubiri kuingia katika ofisi ya mwalimu mkuu ili aone matokeo yake ya kidato cha 4. Wengine wanatoka huko wakilia, wengine wakicheka. Na ilikuwa rahisi kujua nani kapita na nani kafeli. Jambo hapo najijua bwana. Mimi sina moyo wa kuoa. Jiani unibabaishi. Na tena sio macho ndio kichaje kwenye mtihani. Na pia nina bahati ya mtende. Tena angazi kukutana na paka mweusi kila siku kwenye mtihani. Lazima huyu mwalimu mkuu anitambue. Lazima Look at this. Mwamu mwalimu. Ni nimekuja. Chukua matokeo. Je, una baki lolote? Nishalipa kila kitu. Nilipa vya. Fedha. Nilipa kwa fedha nyingine kipa kwa maji na majivu. Na hapo ulipo utoa wapi pesa mtoto wewe? Hapana, samahani mwalimu. Ni wazazi wangu ndio waliolipa. Jina? Samueli Matandiko. Hala? Lazima mwalimu mkuu kazidiwa na maa. Na ukuni. Kula na kwa. Samu yake inapofika. Anabisha mlangoni mwa mwalimu mkuu kukijashi cha. Ah, Marasta, Ganja,
nini ateni? Afua sana. Mata nini ya? Nini yo? Mapara nini kwenye mtiani? Mtiani? Ah, marasta, msiki hivi. Acha ni ishe tarudi. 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 Sasa hivi. Ala, ora. Yanyo kwenu, mnasikia. Na mzimi nusa nusa hapa. Ala, sikia. Sikia, kutini hapa bwana. Kutia. Kule chooni, anafungua karatasi ule baada ya kusumbuliwa na nzi na mnuko wa kugasi. Ana matokeo anayoona yanamudhi sana. Biolojia da, historia da, hisabati da. Amefeli. Ni mimi. Hapana. Mini mwerevu. Mini mwerevu. Hii nilionewa. Yani, biolojia kabisa Mungu wangu da. Yani hata sijui vile watu sana. Lakini, miki tunajua nikuwa. Mto ni mbongo. Upo Misri. Mto Zambezi. Kwa Uganda. Ndiyo pakana na Somali. Mwini mtaliko akiwa msalangu. Ah, najua kena ilipata lini huu. Yani, anatambika sana. Atamwambia nini baba ambaye amestaabika sana katika kutafuta karo yake ya shule ya upili. Samuel Matandiko. Najua maana ya ubidani. Mimi si mjinga kwamba amefeli mtihani. Katika kumbukumbu zake, anajua vyema kuwa dada zake ambao wako katika vyuo mbalimbali humu nchini walifuzu katika shule hiyo hiyo. Mimi si lolote wala chochote. Licha ya wao kufuzu, baba yao hathamini umuhimu wa watoto wa kike. Anamuona mwanawe Samuel Matandiko ambaye atakuja kumsaidia katika kujenga mustakabali wa maisha yake. Kalala. Itakuwaje iwapo baba mtu atajua kurudi nyumbani nawe amefeli mtihani. Kilomita 6 kwenda nyumbani usikamka. Yenda tu hivyo. Alafu na nina je? Nina mpenzi. Ndakupoteza. Juzi nikakudanganya kuwa mimi ni chopida. Kumbe mimi ni bubu. Ala, baba kwanza. Mzaya atanimaliza. Eri mama kidogo. Mama anaelewa. Shida moja ni kuwa baba na mama waliumbwa kwa udongo tofauti. Ah, Mungu! Nafanyaje? Ah. Mandhari ni akilini mwa Samueli. Anamuona mama ya Mekoni akipindua mwiko huku akimueleza jinsi ile yote imemuelekea. Mama anamueleza jinsi atakavyopita kwa shule na kutoa familia hiyo kutoka huo chop. Anamuona pia babae akifoka kama simba aliyejeruhiwa jangwani. Vile vile anaona dada zake wawili wakienda shule ya Busukalala, shule ambayo Samueli ametoka. Hey, mama. Anasema kwa nipasu mtiani vizuri. Hey. Na kwa upasu, uchipungulikuwa kwa upasu mtiani huu. Hey. Nime kukiga mama. Hey, na usuwa na utundu kwa sababu unatundu. Hey. Eshima kwa, adamu kwa wali mwako ni sana matokeo shaka mwanangu. Mama, nimesema nime kusikiza. Epuka kiburi, nukuwa chumpaa sana. Nimesikiza basi.
Ah, mama. Ah. Samueli, Samueli. Eh? Eti nini? Eh? Mefele mtiani Samueli. Ah! Samueli ni mwaku wako wakabia mwaku wako. Sipole. Samueli. Eh? Mpuku wakati unitikia simu mkuu wako kombo umetolewa shule na mwalimu wa biolojia. Nakumbuka mkuu wako. Akitaji shilingi 1000 na kato maski. Samueli. Ulituma pesa hadi kato maski ya maski kutuma Samueli. Ulituma. Na biolojia nye ulipata. Eh, Samueli. Eh? Mpuku wakati mwingine unitikia simu pia ukaniambia umepata majeraha miguuni mwako. Eh? Uliangukiwa na duct tape Samueli. Eh? Ulituma baba. Alafu Samueli bora amenimaskimisha hivi Samueli. Pole. Nitafanya nini? Pole. Kumbe wewe ni pupungu Samueli. Hapana. Una kumbukumbu wewe. Ah. Mwalimu mkuu hakukosa aliposema jua rakao Samueli. Pole. Bado Samueli yu mawazoni. Anafikiria juu ya kipenzi chake Nina ambaye ana umbo nambari 8. Alafu sasa Nina mpenzi, moyo wa wangu, ndakufanyia nini? Yaani hata isabati peke yake. Ah. Juzi Nina alikuja kwetu. Nikamuuzia sukari kilo moja. Kilo moja huwa inakuanga 100. Akanipa noti ya 200. Nikamrudishia change ya 1200. Nina atakufanyia nini? Penzi. Lakini sitamwambia mtu. Siwezi, siwezi. La, siwezi. Ah. Mandhari ni nyumbani. Huku Samueli anafika nyumbani kule anapata mama amemwandalia shungi la ugali kwa mboga za mlenda. Anakula chakula hiki shingo upande huku baba anamuliza kuhusu matokeo yake. Baba, unajua? Baba, nilienda asubuhi, nilitoka hapa. Nikaenda hivi hivi. Kupiga kwa ile kishagi. Unga ya jana ilibaki. Nikaacha nikaenda nini? Shule. Kufika shule nikapatana na mbuyu. Oh, mbuyu na prindi prindi. Pole baba. Mbuyu, unaona baba? Mbuyu akaniambia, ujalipa.
Nini? Baba niulize ukienda hapa shule unalipanga fea makaro. Samuel. Eh. Niliuza ng'ombe zangu ili kukidhi kisomo chako shuleni. Mm. Pesa zote nililipa. Kuna wakati ulitumwa nyumbani? Ah. Alafu Samuel. Eh. Unapata matokeo yako. Kuna wakati ulinipigia simu ukaniambia sijajua kwa dichotomous kibi hadi wa sasa. Nokde bo liangiwa ni mguu imekuwa na kwanza vizuri. Ili bwana unajua ilikuwa kubwa. Lakini wapi matokeo? Hapo ndio mguu wangu. Basi anaenda mwenyewe mwanana mwalimu kunisomesha sio tafahamu iliyopo. Okay na mwenye. Asubuhi baba mtu anaelekea shuleni. Samuel matandiko anaelekea lililogo kwao. Anataka kujitosa majini. Kabla hajajitosa, anaangalia juu kumkumbusha Mungu kuwa yupo njiani anakuja. Alafu sasa, mimi ni kitu gani katika hii dunia? Mungu nakuja. Nakuja ili nijitoe. Ah, hii maisha imenishinda bana. Ah, mimi naenda. Imagine, yes.